kenga na mengi zaidi. Akihutubia taifa, Rais wa Uganda Yoweri Museveni alisema taasisi ya elimu ya juu zitafunguliwa tarehe mosi mwezi Novemba mwaka huu baada ya kuchanjwa kwa makundi maalum. Wanafunzi wengi nchini Uganda, hasa walio mashambani, hawajaingia darasani au kuwasiliana na walimu kwa takriban miezi 18. Wachache waliobahatika wameweza kuendelea na masomo yao mtandaoni na kupata masomo kupitia magazeti au runinga. Wazazi wengine pia wametafuta mbinu za kuwasomesha watoto wao nyumbani kwa kualika walimu nyumbani au watoto katika maeneo yanayokaribiana kwenda nyumbani kwa walimu ili kupokea mafunzo. Lakini hilo limetendeka kwa wale walio katika sehemu za mjini. Mwaka 2020, wakati shule zilifungwa kwa mara ya kwanza kufuatia kuzuka kwa janga la corona, serikali ilitafakari kuhusu kununua redio milioni 10 ili kuwezesha watoto kutoka jamii maskini kusikiza masomo kwenye redio. Fiona Kenga, Look Up TV, Nairobi.